Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa asubuhi ya leo au siku ya leo nyingine tutakwenda kuangalia mstari wa Mathayo 5 mstari wa 9. Mathayo 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5 mstari wa 9, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Leo nimeamua kusema hivi, tujifunze hiki kidogo, tujikumbushe. Ni kwa sababu watu wamesahau wajibu wao, hususani wachungaji. Wachungaji wanakaa kama wapatanishi, ni makuhani, wanafanya kazi ya kikuhani, ambao kuhani alikuwa anafanya kazi ya kupatanisha watu na Mungu. Watu waliolemewa dhambi, waliokuwa wamefanya dhambi, walikuwa wanaenda kwa kuhani. Kuhani anakuwa mpatanishi kati yao na Mungu. Sasa hivi imekuwa wachungaji na watumishi wa Mungu ni kuchukua nafasi ya makuhani, kuwapatanisha watu na Mungu katika makosa yao. Sasa hivi imekuwa kinyume kabisa, wachungaji hawafanyi kazi yao. Sasa hivi wachungaji wamedili na hela, wanadili na mambo ambayo yanawahusu hasa kwenye misingi ya fedha, lakini hawadili na watu kiroho, kwamba wasaidie watu kiroho. Sasa hivi limekujaje? Limekuja kutumbua baada. Sasa hivi amekuja kuwa mpatanishi wa mataifa, ndio amekuwa wapatanishi. Ishu ya Upendo Nkone na Madam Martha, watu wamekoruzana mitandaoni, wamerushiana maneno, wamerushiana kwenye simu, ikaingia mtandaoni. Wachungaji wamekaa kimya, hamna hata aliyekuwa anaongea chochote wala hata kushauri chochote. Wachungaji hawajakaa kwenye nafasi zao, na hii inaonyesha kwamba wachungaji hatuna watu ambao wanadili na viroho vya watu na usalama wa mioyo ya watu na usalama wa maisha ya watu kuelekea mbinguni. Sasa Bwana Yesu alisema, heri yule mpatanishi, ataitwa mwana wa Mungu. Yule anayesimama katikati ya mtu na mtu wanapokuwa wamegombana watu wawili, yule anayesimama katikati yao kuwapatanisha, Biblia inasema ana heri, kwa sababu ataitwa mwana wa Mungu. Na mimi hapa napenda kuitwa mwana wa Mungu, lakini tu niseme kweli, hapa mkuu wa mkoa ndo amekuwa mwana wa Mungu zaidi, kwa sababu ametumika kuwapatanisha watumishi wa Mungu. Ametumika, yani yule sasa amekuwa, yani ukilinganisha wachungaji na mkuu wa mkoa Albert Chalamila, Chalamila kashatupiga bao watumishi wa Mungu. Chalamila kashaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ameona sio vizuri, hata kama anafanya mambo mengine ya Kaisari huko yasiyofaa mbele za watu, lakini kwa hili amechukua credit kubwa sana. Wachungaji ambao imewashinda wamekaa pembeni wanaangalia, na wengine wanakuwa upande wa huku, wengine wanakuwa upande huu. Haya, waimbaji wenyewe wanagombana, na ukizingatia kwamba nilishakuwa nimesema kwamba mwaka huu ni mwaka wa upendo. Watu wangezingatia ile ujumbe kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupendana. Hakikisha unafanya jambo la upendo muda wote. Sasa matokeo yake ndio haya hapa, kwamba watu wangekuwa na upendo, lazima wangewapenda wale, wangewasaidia, au hata wale wenyewe wangekuwa na upendo wenyewe kwa wenyewe, wangeitana, wangetafutana, kwa sababu Biblia inasema ndugu yako akikukosa umuite, uongee naye. Kama hamjapatana, ita mtu wa pili au waite wazee. Kama hamjapatana, ita mtu wa tatu. Lakini wao wenyewe pia walikuwa wao kwa wao hawana upendo, hawapendani wao kwa wao, wakaanza kurushiana tu mitandaoni. Lakini washukuriwe Mungu, amepatikana mpatanishi. Lakini big up sana kwa mamangu Upendo Nkone, kwa sababu alipogundua lile kosa alisimama hadharani na kukiri kwamba anaomba asamehewe. Lakini yule mwenye kusamehe naye akasema, hapana, mimi siwezi kusamehe, twende mahakamani ukanionyeshe. Kwa hiyo tayari ikawa naonyesha tayari huku kwingine, huyu mwingine hataki msamaha, lakini huyu Madam Nkone, Mungu ambariki sana kwa hatua aliyochukua kubwa ya kuomba msamaha hadharani, kwamba naomba anisamehe. Ameonyesha ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa Mungu, ana moyo wa upendo sana, na moyo wa kumpenda Mungu, na ana moyo wa toba. Kwa hilo Mungu amjalie sana na azidi kuendelea mbele. Lakini yote kwa yote, Albert Chalamila, Mungu ambariki kwa kuliona hilo na kuwaita wote na kuwapatanisha, na hatimaye sasa tunaongea mambo mazuri ya watu wameshakubaliana, wameshapatana. Sasa Albert anaitwa mwana wa Mungu. Najua Mungu atamkumbuka kwa namna yake,
kwa sababu maandiko hayadanganyi. Kwa namna moja au nyingine tayari ameshaingizwa kwenye mpatanishi ambaye ni mwana wa Mungu. Lakini leo nilikuwa nataka niongee sana na wachungaji. Wachungaji, kipengele hiki ni kigumu sana kwa wachungaji, hasa kuwapatanisha washirika, na hii inaonyesha kabisa kwamba hili swala sio lipo kama tulivyoliona public hivi, lakini ni sura halisi ya makanisa yote, ni sura halisi ya makanisa wanayoyachunga wachungaji, wanayoyasimamia. Na maana hata makanisani kwa washirika wanagombana, wachungaji hawana mpango wa kuwaita na kuwapatanisha. Unaweza kushangaa mchungaji anakaa upande wa mmoja na kumchukia mwingine, anakuwa kama huyu mmoja ana hela, mwingine hana hela, atakaa upande wa mwenye hela na kumjazia chuki kwa yule mwingine. Hawana muda wa kuita watu kama wamepishana kidogo washirika au watumishi wamepishana au watu wa huduma wamepishana kidogo, akisikia fulani hawaongei, yeye kwake hana mpango hata kuwaita kuwauliza kwa nini hamnini awapatanishe, haipo. Kwa hiyo wachungaji tuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwa Chalamila sasa. Inabidi sasa tuanze kutoka sisi tuanze kujifunza kwa mataifa. Kuna kitu kikubwa wachungaji, lazima niwaambie, kuna kitu kikubwa cha kujifunza kwa Chalamila. Heri mpatanishi ataitwa mwana wa Mungu. Wachungaji bado kipengele hicho kinawasumbua sana cha kuwapatanisha washirika wenu na Mungu, au washirika kwa washirika kuwapatanisha, haipo. Na washirika kwa washirika wengi wanagombana. Unakuta sasa hivi waumini wengi wana marafiki nje, na hata waumini wenyewe wakigombana, waumini kwa waumini wanaenda kupataniwa labda ofisi za serikali au mahakamani, wanashtakiana huko, wachungaji wanaangalia tu, na wanaoshauri ni wachungaji hao kwamba huyo mpeleke tu mahakamani, mpeleke sijui wapi, mpeleke kwenye ofisi za kijiji. Mimi ni kina nini? Najua ni mimi ni baba yenu wa nyote, sitaweza kusimama katikati sisi na nini. Nendeni kwenye serikali. Wachungaji tuna jambo la kubadilika kwenye tukio hili. Tuna jambo la kubadilika, kuna jambo la kufanya la ziada. Wachungaji tuingie kwenye huu mstari. Wachungaji badilikeni, wachungaji wapendeni washirika wenu. Hii yote inaonyesha wachungaji wengi hawana upendo na washirika wao, bali wanapenda vile ambavyo washirika wanavileta. Wanapenda hela, wanapenda, lakini hawawapendi waumini wapendane, hawapendi. Tena wachungaji wengine ndio wanaweka chuki kati ya, wakiona washirika wanapatana wanaanza kuweka chuki kati ya washirika huyu na mshirika huyu, wagombanage. Wale wanapogombana yeye anapata fursa ya kwenda kuchukua hela kwa mmoja wao. Hiyo wachungaji badilikeni kabisa. Bila kubadilika hamtaitwa wana wa Mungu, na hata mbingu tutaisikia tu. Lakini kipengele cha kwanza Mungu anasema mpatanishi ataitwa mwana wa Mungu. Na katika mambo matatu aliyeacha Mungu, aliachia washiriki watumishi wa Mungu, ni kati ya kupatanisha, ambao ni kuwafanya watu waumini wawe wamoja, kufanya waumini wapendane, kuwafanya waumini wawe na amani. Mambo matatu: upendo, umoja na amani. Upendo, umoja na amani. Yesu alisisitiza sana mambo haya katika kanisa, lakini watumishi wengi hawasisitizi upendo, hawafundishi upendo. Hata wakifundisha upendo wanafundisha vitu vingine kabisa. Hata wakifundisha amani, tayari ana mtu wake, labda amegombana naye, ndio amemlenga tu mtu mmoja, lakini sio ile ya kusema anafundisha nani. Wachungaji tubadilike. Wachungaji, kipengele hiki kinatutilia aibu, kama mpaka Chalamila anaingilia kati, anaanza kupatanisha watu wa kanisani, anaanza kutoka mtu wa nje anapatanisha. Tumefika pabaya kweli kabisa. Wachungaji hatuna, yaani wachungaji wote kwa makanisa wa mitume wote, manabii wote ambao mnafanya mambo public, lakini mlikuwa mnaliangalia tu, na nyinyi mmekuwa mashabiki, mnaangalia watu wanagombana tu mtandaoni, wanagombana tena watumishi wakubwa. Hamna hata mmoja aliyejitokeza hata kusema awapatanishe, mpaka amekuja Albert Chalamila kweli awaite kweli kabisa kusini, njooni. Hapana, wachungaji si sawa. Wachungaji tubadilike. Like, share, comment, watu wengi wafikie ujumbe huu. Asante.